Colton Penn.
to open our deaf ears. Hallelujah. What a mighty God. The God of heaven. One who sent the mightiest prophet with maximum power. Tukutendereza Yesu, Yesu mwana ngendika, Omsaigona sisa, Lewasa umlokosa. So we have the announcements here. Hivyo tuna matangazo hapa. Thank you very much. Santeni sana. Hiyo ni upendo. I want to recognize the seat of the deputy archbishop in absentia. Ningependa kutambua kiti cha naibu askofu mkuu hata kama hayupo. And the seat of the overseer. Na pia kiti cha mwangalizi. He is in the house of the Lord. Yuko katika nyumba ya Bwana. The seat of the senior pastor. Na pia kiti cha mchungaji wetu mkuu. He is also in the house of the Lord. Pia yuko katika nyumba ya Bwana. And the seat of all the pastors in the house. Na viti vya wachungaji wote katika nyumba. And all widows in the house. Na wajane katika nyumba ya Bwana. The Lord bless the widows of Murang'a. Bwana wabariki wajane wa Murang'a. Hallelujah. Hallelujah. The two mightiest prophets of the Lord. Manabii wakuu zaidi wa Bwana. After visiting the widow, Pastor Mama Robert. Baada ya kumtembelea mjane pastor mchungaji wa Murang'a. The widows. Walibariki wajane. In Murang'a. Katika maeneo ya Murang'a. And we know. Amina. And we know that very soon we are going again to visit some of the widows. Na tunajua tena tutaenda kuwatembelea baadhi ya wajane wengine. I recognize all the widows and the orphans. Na ninatambua wajane wote na mayatima. And all the departments. Na idara zote. And everybody in the house of the Lord. Na kila mtu katika nyumba ya Bwana. Just clap to the Lord. Wacha tumpigie tu Bwana makofi. In the matter of time. Na bila kupoteza wakati. I want to recognize the visitors who are in the house of the Lord for the first time. Ningependa nitambue iwapo kunaye mgeni wa mara ya kwanza katika nyumba ya Bwana. Is there any visitor visiting us for the first time? Kunaye mgeni wa mara ya kwanza katika nyumba ya Bwana? Naweza inua mkono hivi kidogo tukuone. You can lift your hand. Inua tu mkono wako tukuone. Yes, I see visitors there. Ndio ninaona wageni pale. Hallelujah. Hallelujah. You just lift your hands again. Inua tu mkono wako mara tena. We recognize you. Ili tukutambue. Just wave again. Just wave one more time. Nipungie tu mkono mara nyingine tena. I see there are visitors there.
Umeona tunawageni pale. Welcome very much. Karibuni sana. This is the ministry of repentance and holiness. Hii ni huduma ya toba na utakatifu. Led by the two mightiest prophets of the Lord. Inayoongozwa na manabii wawili wakuu zaidi wa Bwana. Preparing the way for the coming of Messiah. Anaoandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Masihi. This is Muranga main altar. Na haya ni madhabahu makuu ya Muranga. I want to move. I know I've done the announcement of Bomet during that session. Shafanya tangazo la mkutano wa Bomet. Praise the Lord. Mwana asifiwe. Bomet is around the corner. And I'm told that fare is only 2,000. Na nimeambiwa ni peke yake. Yes, fare is only 2,000 to and fro. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 2,000. Let us start depositing our fare. Wacha tuanze kuwekeza nauli yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mobilization is going on. Kuhamasisha kunaendelea. No, yesterday we were in Mukuyu. Jana tulikuwa Mukuyu. And today we are headed to town after service. Na leo tunaenda mjini baada ya ibada. Hallelujah. Hallelujah. We are going to town for a powerful crusade. Tunaenda mjini kwa ajili ya mkutano wa hadhara mkuu. So don't rush home. Hivyo usikimbie kwenda nyumbani.